Okay. Yes. Okay, the same strategy. Senior. Kumbeni Timothy. Timothy. Nataka kutukunya, utukutukuya. Ona, nikikutukuya. Uchungu unaniambia mama ni uchungu wacha. Wacha uone. Wacha uone si uchungu, wacha uone. Wacha uone pole pole. Mimi siwezi toa kwa timu uchungu dudu. Ikiwa uchungu unaniambia umesikia uchungu? Ona, ona. Umesikia? Ni uchungu. Pole pole. Haya basi. Acha basi so, twende. African man. Ni kafupi. Very, very short. Yeah. He's 7. He's 7. He looks like 4. He's a little boy. Like 3 years old. 3 years. Big googly eyes. Yeah. His eyes. The eyes are, you can know by looking at his eyes. They look mature. Mm-hmm. They are not baby eyes. Mtafuta kitu mtu alee huyu mtoto ni mfupi sana. Uno mkinge. Ni mfupi sana. Ile kwanza kama nitaka hata na nyoo. Sawa. Pamoja. Sumana si uchungu. Nenda shule. Nenda shule sasa. Nataka nini na nini? Kitabu. Hata utaenda shule. Ukipona dudu takununulia uniform na bag